wamefika mbali. Gavana wa Narok Samuel Ole Tunai amewasuta baadhi ya viongozi wa baraza la wazee wa jamii ya Wamaasai anaodai wanapinga umiliki wa ardhi. Akizungumza katika uwanja wa William Ole Ntimama alipotoa takriban hati miliki 300 kwa baadhi ya wamiliki wa ardhi, Tunai amewataka wapiga kura kuwachagua viongozi ambao wanadhamini uwiano wa maendeleo ifikapo Agosti 9. Tunai anamezea mate kiti cha seneti chini ya muungano wa Kenya Kwanza. This is the gateway to the Masai Mara. Mujenge mahoteli, mujenge commercial ports, mujenge manyumba, na sisi tuwate story muni, approve watu all the government they want to do. Kuna double allocation, hata mimi pia ni mwenyeji ya itao. And you get some double allocations about zipo, ama watu wameko juu ya wengine, tafadhali mutatue pamoja na ofisi ama ofisa wako, so that hizo hazifuati sisi kesho. Kama unapenda kile mheshimiwa gavana amefanya, tumzawadi kumpatia kiti hii ya Senate. Tulikuwa na shida kubwa sana ya maploti. Ilikuwa maploti, ploti moja iko na watu watano. Na wale pia walikuwa kutatua haya mashida, walikuwa ni part ya problem. Mnazozania ploti, mkienda juu pale, unalamika, nyinyi wote mnanyang'anywa, inapata mtu mwingine wa kuchukua ile ploti. Ulipoingia, uliahidi ya kwamba hiyo shida itaisha. Na ukweli hiyo shida iliisha. Na kwa zile ambazo zimetoka kwa zaka, tunajaribu kuona kwamba town sote, kwamba ule gavana mwenye atakuja kuingia baadaye, atamtifulia na pia afanye kazi kama huu. Na hivyo basi ukiwa hata na deni, ukielekea pale bank, utaweza kujipanga. Na sisi kwa sababu sisi ni hustlers, hiyo ndio hali ya kujipanga pole pole. Regularization ya plots za town imekuwa successful kwa sababu ya bidii ya county government. Sasa tutabadilika zaidi kwa sababu tutapeleka zile title part, tupate maro, tujenge manyumba na tuweze kuendelea pamoja ili county yetu iendelee kwenda mbele.